taarifa za matokeo. Nakusanya taarifa za matokeo. Nataka kuelewa tatizo kutatua. Nataka kuelewa tatizo kutatua. Nakusanya taarifa za matokeo. Nakusanya taarifa za matokeo. Hii ni sayansi, sio kubahatisha. Maswali yakikujia, utafiti utafanya, kisio litakuja, jaribio litafuata. Taarifa kukusanya, tunaziita data. Kuelewa unachotaka, hiyo ndio nia. Majibu kiyataka, usichoke kutafuta. Nasema, majibu kiyataka, usichoke kutafuta. Na insisti, nasema, usichoke kutafuta. Nina maswali, nafanya utafiti. Naweka makisio, nafanya jaribio. Nakusanya taarifa za matokeo. Nakusanya taarifa za matokeo. Nataka kuelewa tatizo kutatua. Nataka kuelewa tatizo kutatua. Nakusanya taarifa za matokeo. Nakusanya taarifa za matokeo. Sayansi. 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 Sikio huwezi kusikia, bila pua nayo huwezi kunusa, bila ulimi hatuwezi kuonja, bila ngozi yako huwezi kuhisi. Unajua milango mitano ya fahamu? Unajua milango mitano ya fahamu? Kusikia, kuona, kuonja, kunusa, kuhisi. Kusikia kunahitaji masikio, kuona kunahitaji macho, kuonja kunahitaji ulimi, kunusa kunahitaji pua, kuhisi kunahitaji ngozi. Jamani, kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kweli ni muhimu. Kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kweli ni muhimu. Bila macho huwezi kuona, masikio huwezi kusikia, bila pua nayo huwezi kunusa, bila ulimi hatuwezi kuonja, bila ngozi yako huwezi kuhisi. Mwanga, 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 macho yetu yameona, kwenye giza utaona, bila tochi nakwambia, giza likishaingia, washa moto utaona. Kisha ingia, kandili ukiwasha, giza nalo linatisha, nyumbani harakisha. Mwanga, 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 macho yetu yameona. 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 Mwanga, mwanga, macho yangu yameona.
Mwanga, mwanga, mwanga. Macho yangu yameona. Haya watoto wazuri. Bila shaka mmejifunza na kuburudika. Jamani, mimi nimeipenda nyimbo hii. Mama ndege, mbona nyuma yako kuna kivuli kinafanana kabisa na umbo lako? Si tulijifunza kwamba kitu kikiziba mwanga kivuli kinatokea. Aha, na wewe sasa umeuziba huo mwanga. Kila sehemu ya mwili wangu imeziba mwanga sasa, ndio maana unaona kivuli. Angalia kichwa changu, mabawa yangu na mwili wangu wote. Unajua nini? Mwanga usafiri katika mstari ulionyooka. Aha. Angalia hii mstari ya mwanga, unaona ilivyonyooka? Iangalie, unaona eh? Ukiangalia mstari ambao haujazibwa, mwanga unafika mpaka kwenye ukuta. Lakini mistari ambayo nimeiziba haifiki kwenye ukuta. Inasababisha kivuli changu kutokea. Na nikiweka mabawa juu hivi, si unaona? Kivuli kinaenda juu pia. Safi sana mama ndege, niambie zaidi kuhusu mwanga. Si unajua mwanga huakisiwa? Kwenye nyimbo nimesikia mwezi unaakisi mwanga. Umesikia eh? Ndio mwezi unaakisi mwanga kutoka kwenye jua. Kama kio cha kujitazamia kinavyoakisi mwanga. Hebu mulika kio hiki uangalie. Si umeona unaakisiwa mwanga eh? Si umeona? Mwanga, mwanga, mwanga. Mwanga. Mwanga, mwanga, mwanga. Mwanga, tumeona akisiwa. Tumeona mbala mwezi. Sawa, tumeona na kio. Sawa. Kuna tatizo nasema kweli limetokea. Wote tumekuja hapa tunapaswa kutatua. Sisi hapa ni timu, ni nani anakataa? Ala zetu za mziki tusisite kutengeneza. Kila moja atashangaa, historia tutaiweka. Muziki ukilia, nani atatulia? Maswali tunajiuliza, cha kufanya tutakijua. Vifaa tutavitafuta, mitetemo kuileta. Siwezi kukuficha, vifaa nitakutajia. Ni ndora, babendi, hata marage pia. Vifaa vikisogea, husogeza hata hewa. Wote tumejua, na hii ndio maana. Kwa hewa, kwa hewa. Mitetemo huvuma, usafiri kwa haraka. Kwa hewa, kwa hewa. Mitetemo huvuma, usafiri kwa haraka. Jamani mnasikia nini? Twaisikia sauti. Jamani mnasikia nini? Twaisikia sauti. Ndugu zangu mnasikia nini? Twaisikia sauti. Ndugu zangu mnasikia nini? Twaisikia sauti. Mitetemo nayo usafiri. Masikio nayo yasikia. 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 Mitetemo nayo usafiri. Muziki hutengenezwa. Muziki hutengenezwa. Mwaka huu kila mtu amejitahidi kutengeneza mziki mzuri sana ambao hatujawahi kusikia. Du! Mshindi ni... Wote mmeshinda! Yakika kwenye jua, jua kali. Oh, mvuke, mvuke. Moja ya hali za maji, mvuke. Jua angani ni baridi, brrr. Mvuke unakuwa matone. Matone yanakusanya juu, kutengeneza maji mawingu. Hali za maji, ooh yeah yeah. Hali za maji.
mawingu yakiwa na matone mengi yananyesha mvua chini. Oh mvua, mvua moja ya hali za maji. Mvua, mvua inaingia kwenye madimbwi na kwenye mito. Ni mkusanyiko, mkusanyiko, mkusanyiko moja ya hali za maji. Mkusanyiko, hali za maji, huye ye, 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 hali za maji, huye ye. Zito na ujazo ni vipimo tofauti. Kilogram ni kipimo cha uzito, kilogram ni kipimo cha uzito. Pima ujazo, tumia kipimo cha lita. Pima ujazo, tumia kipimo cha lita. Uzito na ujazo ni vipimo tofauti. Tofauti. Pima ujazo, tumia kipimo cha lita. Kilogram ni kipimo cha uzito, kilogram ni kipimo cha uzito. Pima ujazo, tumia kipimo cha lita. Jamani, nyie endeleeni tu kupamba, msinisikilize mie. Mbona mimi nimefurahi leo? Haya. Kula mlo kamili. Mlo kamili ni kitu gani? Wanga, mafuta na vitamini. Usisahau na protini, maji salama na masafi. Kuwa makini na mazoezi, yali usafi na huo mwili. Ukipumzika lala pazuri. Ukuaji, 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 ukuaji. Kisema wanga, hebu elewa na kuambia. Mahindi, mtama, mihogo, hata miwa, wali, ugali na vingine nitakutajia. Hebu tega sikio kwa makini, we sikia. Unafikiri nini jamani? Kula protini, samaki, marage, nyama, kuku, mayai, vyote ni protini. Kula unangoja nini? Kula hivyo vitu kwa kweli ni protini. Mafuta, ufuta, nazi, korosho na karanga, we vitafune tu mwilini vitajipanga. Vitamini, korosho, karoti na mchicha, machungwa, machenza, vyote ni uhakika. Wewe si unataka kukua? Asa ya kupasa kutambua, inabidi uzingatie. Na huo ndo ukuaji. Tumeelewana, eh? Ehe. Ili nikuwe nifanye nini? Kula chakula mlo kamili. Mlo kamili ni kitu gani? Wanga, mafuta na vitamini. Usisahau na protini, maji salama na masafi. Kuwa makini na mazoezi, yali usafi na huo mwili. Ukipumzika lala pazuri. Ukuaji, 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 ukuaji. Mwenzenu nimefurahi sana. Unajua nini? Sayansi ni muhimu sana katika maisha yetu. Mara nyingi tunakuwa na maswali mengi tunapotaka kujua au kutatua jambo. Kwaherini.
kusainiwa na rafiki wa nyama wa kokotoa. Tujifunze pamoja. Bado sijamaliza.